Mpaka leo hii chuo kikuu cha Dar es Salaam kinatoa degree ya pili yani masters in music na degree ya tatu yani PhD in music. Sasa kuanzia mwaka 1974 Baraza la Sanaa la Taifa mwaka huu kwa mara ya kwanza chini ya Wizara ya Utamaduni Sanaa na Michezo inakwenda kutambua umuhimu kwamba chuo hiki kimekuwa kikitoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya sanaa hasa somo la muziki nchini Tanzania. Yako mengi ya kujivunia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao sisi kama Baraza Sanaa Taifa tumeyaona, na tukianza kuyaorodhesha ni mengi, na kwa sababu muda pia haututoshi, sasa kipekee nimwite mwakilishi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Mona Mwakalinga, kama upo tafadhali uje upokee tuzo hii kwa ajili ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kala umali londo kisheria kwa ajili ya ukuzaji na maendeleo pia ya sanaa katika nyanja zote Tanzania. Kwa weledi uliotukuka na ubora tumepania, faida nyingi za hili shirika utapata kama mwana sanaa jisajili tia chata. Nazungumzia nini na hili? Asante. Dakika moja. Nilikaa kule nyuma wala sina habari. Kwa kweli kama walivyosema wengine, hii ni tuzo yetu ya kwanza. Mheshimiwa Balozi Pindichana na wageni wote walikwa, itifaki imezingatiwa. Labda niseme tu nilipoingia humu ndani nilikuwa natembea meza moja na nyingine, kwa sababu kuna vijana wa muziki wapo humu ndani ambao wamepita chuo kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya sanaa bunifu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kupata hii tuzo, kwa sababu tunajua hii tuzo inaendana na swala la kuhakikisha vijana wanaelimika na kweli wanatambua kilicho chao kabla hawajaingiza kingine. Hamna mtu aliyefanikiwa kwa kuiga. Kila mtu anafanikiwa kwa kupenda kilicho chake na kuweza kuongeza vitu vingine ili aweze kutambulika. Kwa hiyo chuo kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya muziki, hicho ni kitu anachokifanya kila siku. Na naomba niseme in interest of conflict kwamba Dr. Mapana alitoka katika idara ya sanaa bunifu katika kitengo cha muziki, na yeye amewajenga vijana wengi sana sana ambao wako wanafanya muziki. Kwa hilo nawashukuru sana, naomba muendelee na kazi nzuri mnayoifanya, na sisi tutajitahidi kuhakikisha vijana wanaiwakilisha Tanzania na Tanzania inaonekana. Shukrani sana.